Nasema nyinyi wabunge ole wenyu, nasema ole wenyu nyinyi wabunge, ole wenyu. Kama mnataka pesa ya Gachagua, Gachagua pee nyinyi pesa yake, naambia ole wenyu nyinyi wabunge, ole wenyu. Hata nyinyi tengeneza pesa vile Gachagua litengeneza pesa, mje kotini. Uende kotini uone kama hiyo mambo yako watasikiza ama watasikiza hiyo mambo yako. Ndio uone pesa kama hao watu wameweka pesa paka kwa paka kwa kotini wameweka pesa. Na huyo madakome huyo akome wewe. Akome. Kama hiyo mambo umewekewa huko. Tafadhali utatue maneno kama inalingana. Tafadhali. Utetee kama vile wewe mwenyewe unaona vile hii mambo inaona. Wewe mwenyewe kama wewe ni akome. Umesoma hiyo kotini. Unajua vile mambo inaenda. Tusione unalala pali pamoja. Sisi tunaonga madakome wewe. Ninajua pesa utawekewa kwa mfuko. Pesa utawekewa kwa mfuko. Na ya bunge oye. Bunge oye. Bunge tipi. Tipi. Haya, kwa majina naitwa Mary Apio. Wakaji hapa Naikuru. Hapa tuko Shabab kwa bunga wanaiji. Naenda kwa namba yangu ya simu 0704476003. Hiyo ni namba yangu naweza kunipigia. Wewe mwenye unaona nakupenda unanipigia tu hata usikupiga unanitumia kakitu. Wewe mwenye unanipenda unaonanga malaiki yangu naona ukinifurahia nitumie tu kakitu hapo. Mimi ni mama count. Haya, nataka kwenda kwa agenda ya Gachagua na Samuel Ruto. Gachagua na Samuel Ruto. Naenda hii agenda hii. Sasa hii tu imba ni Gachagua. Ukienda kwa TV Gachagua, ukienda wapi ni Gachagua, ukienda kwa chini Gachagua. Nauliza nyinyi my friend, Gachagua amefanyia nini nyinyi nini? Kwani Gachagua amehara kwa sani ama amefanyia nini? Kila mali Gachagua, penye mnaenda Gachagua. Saa hii hakuna kitu itaendelea kwa hii Kenya. Hata kuna maendeleo ni Gachagua. Hakuna jamani, hii Kenya inakanga aje? Mimi nauliza hii Kenya hii, tuko tu Kenya kidogo. Saa hii tumaimbo Gachagua. Maembi Gachagua. Watu wamekosa kazi yao Gachagua. Watu wamekosa kufanya vitu Gachagua. Muda hawezi kwenda Gachagua. Jamani, Gachagua amefanya kazi. Mimi nauliza nyinyi watu. Siulizi wa Kenya, juzi wa Kenya kama ni sisi. Nauliza nyinyi maviongozi. Nyinyi maMP, nyinyi maseneta, nyinyi magavana. Mimi nauliza nyinyi takataka yote nyinyi. Siulizi sisi raia juu raia ni kama sisi. Gachagua amefanya nini? Gachagua amefanya nini? Nauliza tu nyinyi. Mambo yenu ni gani? Mambo yenu ni gani? Maulizo yenu ni gani? Nauliza nyinyi. Gachagua amefanya kila mali Gachagua. Muda kipiga nyinyi mabunge kwanza waje nicheke kidogo. Mabunge walitoa tu wanaenda kukupiga yes. Watu walitoka waliamkia saa 11. Sijui waliamkia walilala huko ama walikuwa jamani huko ndani wamekula huko. Wamekaa mpaka saa 4 usiku sijui walilala huko. Au waliamkia sijui saa ngapi sijui walilala huko. Tuona walikuwa bibi na bwana. Au wote na siwezi au hata nyinyi mabunge mfanyii raia kazi. Kazi yenu mnataka tu pesa, mnapewa tu pesa kwa mfuko. Nyinyi nasema nyinyi. Nyinyi mnataka tu pesa. Hakuna kitu mnasema ati nini? Mnataka pesa. Pesa ndio mnataka nyinyi. Pesa nyinyi wabunge. Hakuna kitu mnafanya ati mnafanyia raia. Ati mnajifanya Gachagua. Hakuna mambo ya Gachagua. Na mimi nasema nyinyi wote wakuporaji mmepora sisi Kenya. Nyinyi hakuna kitu mnasema nyinyi wabunge. Mnaitana nyinyi wabunge gani? Kama nyinyi tulipewa nyinyi kura mmetusahau. Nyinyi wabunge. Nyinyi si wabunge. Nyinyi ni wabunge. Nyinyi mnaitana mabunge. Na mabibi zenu na watoto wenu ndio wanaita nyinyi mabunge. Lakini sisi mwenye tulipigia nyinyi kura, nyinyi si mabunge. Nyinyi mafisi. Nyinyi mabunge. Nyinyi madikteta, nyinyi mafisi nyinyi. Nasema hivyo. Sisi kama sisi mwenye tulipigia nyinyi kura, mtujui? Mnataka tu fanye mnafuata Ruto matako, Ruto akipea nyinyi mapesa. Naongea nyinyi kwa mabunge, mabunge nyinyi. Mnafuta tu Ruto penye Ruto naenda, mnafuta matako ya Ruto. Ndio mpewe pesa, lakini nyinyi raia. Tuliamuka saa 11. Saa 10 nikuenda kupigia nyinyi kura, mnatuona sisi ni wajinga sana. Nyinyi wabunge, kazi yenyu ni kutoa Gachagua hapo. Kwani mnataka Gachagua hiyo pesa ya Gachagua mnatangaza ni mingi. Mnataka Gachagua gawe nyinyi hiyo pesa yake. Nasema nyinyi wabunge ole wenyu. Nasema ole wenyu nyinyi wabunge, ole wenyu. Kama mnataka pesa ya Gachagua, Gachagua pee nyinyi pesa yake. Naambia ole wenyu nyinyi wabunge, ole wenyu. Hata nyinyi tengeneza pesa vile Gachagua litengeneza pesa.
Mujui Gachagua alitengeneza pesa yake aje. Mnataka kitu umetengenezwa nyinyi ndio mkule. Ole wenyu nyinyi mabunge, ole wenyu. Kama mumesahau kufanyia maraia kazi, sisi kama raia mumetusahau. Wabunge ndio zaidi mnataka turuta naita nyinyi kwa mlango ya nyuma, mumesapewa pesa. Oleni. Oleenyu. Na mimi nasema kama mimi kama sisi tunatetea Gachagua. Gachagua kama hata unaenda kama senator pia itakusaidia. Kama senator itakusaidia, enda sasa kwao. Enda sasa kotini. Uende kotini uone kama hiyo mambo yako watasikiza ama watasikiza hiyo mambo yako. Ndio uone pesa kama watu wameweka pesa paka kwa paka kwa kotini wameweka pesa. Na huyo madakome huyo akome wewe. Akome. Kama hiyo mambo umewekewa huko, tafadhali utatue maneno kama inalingana. Tafadhali utetee kama vile wewe mwenyewe unaona vile hii mambo inaona. Wewe mwenyewe kama wewe ni Akome, umesoma hiyo kotini, unajua vile mambo inaenda. Tusione unalala pali pamoja. Sisi tunaomba madakome wewe. Ninajua pesa utawekewa kwa mfuko. Pesa utawekewa kwa mfuko. Na wewe akome. Kama wewe mama kama ulikuja kutengeneza utengeneze. Na si kama ulikuja uwekewe pesa. Kama uliwekewa wakati ya Raila umepewa pesa. Kama hiyo pesa ulipewa inajua hiyo pesa imekutosha. Na usifikirie unataji pesa ingine tena but wewe hujaji maneno. Hapo ndio tutakusoma wewe akome. Hapo ndio tutakusoma. Na tutajua kama wewe unaweza kutetea Kenya mzima ama wewe unatetea juu kwa maana umeona pesa. Tutaona, sisi tuko macho. Na tuko macho ya kuona. Natoka hii agenda. Nataka kuenda kwa hii agenda ya jana. Jana tulikuwa tumeona holiday ilikuwa kubwa. Ilikuwa holiday ya sijui ilikuwa Muri day hii. Ami ilikuwa Moi day hii. Ami mimi silisia tu ni holiday. Hata mimi sikujua ati holiday hiko. Mimi sio tu jana. Juu mimi sijua kama holiday hiko. Juu wakati ya Samuel Ruto hii. Holiday iliisha. Sisi tujua kama holiday hiko. Juu wengine wanasherekea. Sisi naye kwa nyumba zetu tunakunywa mauji. Juu sasa tujua kama holiday hiko. Na nasema. Jana tuliona kitu ambayo tujaiona. Jana tuliona kitu ambayo tujaiona. Governor mzima anaita Governor mzima anaita watu Nyayo Garden. Watu inakaa tu sera ilikuwa inakaa tu kama MPA. Ilikuwa hakuna hata watu walikuwa pale. Wewe mama Susan Kika. Wewe mama tafadhali. Uko Kenya gani? Kama wewe mwenyewe unaweza kuita watu na kuja holiday. Unaita watu. Kwanza kuna kitu mnamwambia watu, hakuna cha maendeleo mko nayo. Ati wananchi sisi tunaenda kusikia ni kupanda miti. Kwani sisi tutapanda miti kama tuko njaa? Tutapanda miti kama sisi tuko njaa? Ati panda sasa sijui ni kwa kupanda miti ama kupanda mbegu ama kupanda watu ama kupanda nini? Ama kupanda watu kwa manyumba ama kupanda. Na sieti kupanda miti. Na hii kupanda miti gavana mwenyewe amwambie watu jameni. Wewe sasa nikika jameni, wewe ni governor ama wewe si governor? Wewe ni governor ama wewe si governor? Sasa nikika, tembea kwa ground. Ground imeharibika. Wewe mwenyewe upati kura wewe mama. Jana mimi niliangalia tu nikacheka. Wewe mama kuna mali unaenda? 2027 hakuna mali unaenda wewe mama. Ambaye kuna kitu naweza kuambia watu kama wewe mwenyewe. Mimi ndo nimeshangaa. Hata mimi mwenyewe sikuenda shule nilifika standard 3. Muna nasema tupande miti. Miti gani nataka kupanda na njaa? Na dawa kuna osi. Jameni yawa. Miti gani unapanda na dawa mwenye kuna osi? Dawa mwenye kuna osi. Dawa mwenye kuna osi. Na mtu mwenye anajifanya yeye ni governor. Ati kupanda miti. Hakuna kitu naweza kuambia kitu ya maana. Kitu ya maendeleo. Ya hakuna. Wewe mama, wewe Susan, ground hakuna. Ground imeharibika. Ground imeharibika. Jana mimi niliona mkutano nikasema hii mkutano hii. Hii mkutani ni ya governor ama hii mkutani nakaa kama MCA. Hata niseme aje. Hata kama ingekuwa mkutani hata ingekuwa ya MP ingekuwa hata mingi hata jameni. Wewe mama, watu wamechoka na wewe. Unajua unaenda nyumbani wewe Susan Kika. Na kama unajua jaenda nyumbani uongee na sisi kama bunga wananchi, sisi wa mama wa hapa. Na uongee na sisi kama wanaume na wa mama tuko hapa. Tukutengenezee ground. Mama kuna mahali unaenda wewe Susan Kika. Hakuna mahali unaenda, ground yako imeharibika Kenya mzima. Hii Naikuru watu wakutambui kama wewe ni governor.
Governor yako hakuna ni fake material. Hakuna ni ni fake material. Governor check wewe tujui wewe maana. Na kama unataka kukua governor 2027 uende. Tafadhali utafute sisi tuko hapa. Na uongee na sisi vizuri. Sisi kuongea na vile ulikuwa unasema una deal na sisi. Una deal na sisi aje na sisi mwenyewe ndio tunajua ground hata kukuliko. Sisi mwenyewe tunajua ground ama wewe mwenyewe na mimi nakwambia Susan Kika. Kama ulinunua kiongozi ulinunua kiongozi. Ole sana, ole wako Susan Kika, ole wako. Kama ulinunua kiongozi, ole wako, wewe ole wako. Na hakuna mahali unaenda. Ground watu wamechoka na wewe. Juu hakuna maendeleo. Na wewe kupanda miti. Kwani nitapanda miti kama nini kwa njaa? Nyinyi mwenyewe mmesaa pora pesa. Hii serikali mmesaa pora pesa na William Samoei Ruto. Ai penye mnaenda bati panda miti. Nipande miti gani? Nipande miti kwani naenda binguni nipande miti? Wachani kucheza na watu. Sisi tuko na njaa na tupande miti. Kwani hiyo miti tunapanda tunaenda wapi? Hiyo miti tutaenda nayo binguni. Wachani wewe Susan, wewe Susan, wewe mama Susan na mbayo wewe kupanda hiyo miti. Hiyo ni tunapanda miti tunataka kuenda nayo binguni. Utaenda binguni kama wewe uko njaa. Waje kucheza na watu wewe. Waje kucheza na wana Kenya. Sasa unajua ground imeharibika. Utaenda kutembea kwa watu na kuambia hiyo ofisi yako hiyo moja. Utatembea kwa Kenya mzima. Utaenda utatembea nao kwa county. Sisi tutakula na tutakuangalia tu. Kukula naye tutakula tena tutameza. Tuko hapa ya kumeza. Lakini tunakula lakini tunaharibu penye unaenda kuna. Juu ground yako imeharibika. Ground yako ni mbaya Susan Kika. Susan Kika ground yako ni mbaya. Hatu wende wapi hakuna kura utapata. Walesu ibe kura na saa hii hakuna kuiba kura. Saa hii hakuna kuiba kura Susan Kika wewe mama wewe. Natoka hii agenda. Nataka kuenda agenda. Nyinyi mapasta. Nyinyi mapasta mnajifanya mnaenda kwa Samoei Ruto huko. Nyinyi mapasta mnafanya mnaenda kwa Samoei Ruto. Nyinyi matumbo. Madiktata nyinyi mapasta, kuna kitu mnaweza kujifanya bati panda mbegu. Panda mbegu ya kuenda wapi? Nyinyi mapasta, ya kutanganya Samoei Ruto. Na pesa na mnasaa wekwa pesa. Nyinyi mapasta mnaenda kufanya nini huko kwa Samoei Ruto? Mtu najua unaweza kuomba kwa kanisa Mungu atakusikia. Ukiomba kwa nyumba yako Mungu atakusikia. Ukiomba kwa nyumba yako makanisa unaenda kufanya nini huko kwa Samoei Ruto? Mnaenda kuchukua hongo huko ndio mdanganye Samoei Ruto. Nyinyi ndio mnajua kuomba. Nyinyi mnajua kuomba. Mlisaaomba wapi? Kama mlikuwa mnajua kuomba, Samoei Ruto angeingia kwa kiongozi na angeiba kura. Na nyinyi mwenyewe ndio mlikuwa mnamdanganya mnamuombea. Mnamuombea mnaona vile saa hii Kenya inaenda. Saa hii tena matumbo yenu mepeleka nyinyi huko. Mabwanyanya nyinyi, nyinyi sio mapasta. Nyinyi ni madikteta, nyinyi mnaomba pesa, nyinyi hata muombi Mungu, nyinyi mapasta. Muombi hata Mungu. Mnaomba tu pesa. Pesa ndio mnaona kwa mfuko wetu. Msipoomba pesa, hakuna mahali mtaenda. Hii pesa iko tu kwa hii duniani hii hapa, ndio hii pesa itaisha. Lakini ufalme wa mbinguni utaona mapasta nyinyi. Nyinyi mapasta. Mkuleni tu pesa ya Samoei Ruto, lakini ufalme wa mbinguni utaona na macho. Utaona. Nyinyi mapasta mabwanyenye. Mnajifanya nyinyi mapasta, mnaomba dunia mzima. Mnaomba, mnajifanya, mnaomba, mnapeleka Samoei Ruto. Ati hakuna. Hiyo maombi yenu Mungu alisakataa. Mapasta nyinyi maombi yenu. Mungu alisakataa hiyo maombi yenu na mabwanyenye na hiyo na mapesa yenu mnaweka kwa mfuko. Pasta gani naomba na pesa? Wewe Samoei Ruto, uone na unadanganywa na maombi. Unadanganywa na hiyo maombi. Hakuna maombi hiyo inapenye naenda. Na Mungu hakuna maombi tasikia. Juu nyinyi ni matumbo. Nyinyi ni mabwanyenye. Mumesaiba hii Kenya. Muone tatizo tunahangaika wana Kenya. Tuna kazi. Hata William Samoei Ruto pia ndio dikteta ingine. Dikteta hii ya kwanza. Samoei Ruto, wewe unaona kila siku tunaongea. Una hata huruma. Wewe ni dikteta na kuna siku utakaa hapo. Utakaa hapo. Wewe mwenyewe utakufa hapo. Utakufa kwa hiyo kiti. Hakuna siku tutaomba bati wewe ni kiongozi. Kiongozi gani na sisi tunahangaika? Kiongozi gani unatuona kila siku usiku na mchana tukilia hapa? Tuna kazi na unajifanya wewe ni president gani? Nani alikupea hiyo authority ya kukua president? Kama wewe mwenyewe uliibia Raila Amolo Odinga kura. Wewe mwenyewe uliiba kura yetu. Tunahangaika. Tunafunga kiuno kwa tumbo. Tuko na njaa. Una huruma wewe Samoei Ruto? Sisi tukulia hapa. Kama sisi ni wamama, una huruma.
Wewe utaingia binguni, utaingia binguni Samuel Ruto. Sisi mwenyewe tunafuga kiuno, tunakunywa uji kwa manyumba, tuko na watoto wanalala njaa. Ati wewe ni president gani wewe? President wa Kachia.